What is this? Yo, I do. What is this? Ebuni fungwe dirisha vizuri. Ebu njeni wajakoya hapa na Roy. Uyo Roy mapengo. Ebu waite hapa wajakoya na Roy. Uyo Roy mapengo. In fact, let me put this thing aside. Ukadua tugo. Nitieni hao wanaume wawili hapa. Hello guys, it's your girl Patience Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't forget any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip, so welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section. Unaweza weka kwa suitcase na ukasafiri nayo. I will show you. That is what I'm using. I managed to buy a pocket gas. Unaweza weka kwa suitcase. Nitawaonyesha. Ndio nimepika nayo coffee. By the way, it worked perfectly. Kama gas ya kawaida. I am astonished. Upondo, good morning. Dankeschön. Nitawaonyesha pocket gas. Unaweza ikara kwa bag ukasafiri nayo. Na nini? Silinda. Wacha niwaonyeshe silinda zao. Silinda ni ya. Nisha tumia moja. Silinda ndio hii hapa. Wazungu wametushinda akili. Hiyo ndiyo silinda yao sasa. And it cooks perfectly. How long does it? I don't know. I just bought it. I think it depends with what you are cooking. Kitchen kuliwaka. Jana nilimurife. Si mlikataa kunisupport. Ule mtoto mdogo ameshinda, ameniambia oga, amuka, shuta, cheka, nyamaza. Ni kama mimi ni mtoto wake. Si mlikataa kunisupport. Kushindwa sio mbaya. Lakini kushindwa mara tatu mara nne. Na mnataka nikifungua live hapa ati mmekaa mnanisikiza, mnacheka. I am your laughing gas. Mtanikoma. Kila mtu ajitafutie makao. Mimi nitageuka tap the screen. Sitaki ujinga. Alafu mnaniuliza kama nilitoroka. Mnawezaje acha mama mkubwa hivi akafanywa hivyo jana? Hatigeuka. Amka. Ka. Nonsense. Alafu mnaniza tena kwa. Juu mlikuwa mnangaja nionge.
nilicharazwa na mamako. Nilicharazwa na mamako. Emmanuel, nilicharazwa na mamako, ndio nakuuliza. Mamako alinicharaza. Nilicharazwa and I made it home with 80,000 coins. Takataka hii. Wewe hata ushawahi pata 80,000 coins kwa hii TikTok? Ati ulicharazwa. Na mdomo inanuka. Enda ubrush meno guok. Don't make people who support me feel like I don't appreciate. I made it home with so much coins and I am grateful. The problem is ile time mnafaa ku snipe mnaniangalia tu. That is the problem. Otherwise you guys, you did a good job. Tizi anakunishinda hivyo. Ilikuwa tu ni msnipe na tu win kidogo tu. But watu walini support. Watu walini support. Mafi mushkila. Niliwaangusha. Mukajipata wapi? Kwa mkufi. Ama kwa ulimi mzito. Ama kwa masavu. Mujipata wapi? Ama kwa macho shonko. Mkasikia story za jaba. Mlipatikana mali sentence moja inarudiwa mara 50. Yaani ni kama akili imeachilia, mtu ajue anaongea nini. Haki na wahurumiaga. People who listen to such bull crap. Mtu anarudia sentence moja mara 20. Nilikuwa kwa Edna. Sentensi moja mara 20 ni kama, yani ni kama watu wanamwatch ni mawewe. Ni wajinga. Wa Kenya mko special. Kuna wadri, ilikuwa inarudiliwa hapo mara 20 mpaka nasema. Hebu nifikirie. Kuna kawada hapo ilikuwa inarudiwa. Hebu mnikumbushe. Kuna kawada hapo ilikuwa inarudishwa, inarudiwa rudiwa. Sikumbuki hiyo word. Why? Jusi tombwe. Kuja unitombe, nikuwe happy. You follow the hosts and you hurt me. Hurt me, follow the hosts, subscribe, chezeni na live goal. Ivo, good girl, thank you very much. Support the live creator. Yeah, I am moving out and I want you to support me. So that I will be able to settle softly where I'm going. My daughter is going away today because lazima akuwe registered kwa shule na babake. So Sarah is moving out officially today. And then me and Mikael next. And then Robin ndiye atakuwa wa mwisho. Robin is going mwisho. Robin is going to my sister's. Place cause lazima amalize shule. So Robin is not going with me anywhere. Robin is remaining. To where? To a different city. I'm moving to a different city.
800 kilometers from here. And I am very, very excited. Hi. Thank you. Siri. Yeah, Siri. I will not show you where I'm moving. I can talk about it, but I will not show you. I will not show you where I'm moving. The money is, thank you. All the best, thank you. Yeah. I already moved. I am only physically around this place. But everything official is already out of this village. I don't belong to this village officially. Hata mkiniitia polisi, polisi watawambia, ha? Uyo alisha hama. We cannot help you. Yeah, so mwili tu ndio bado imebaki, but officially, everything of mine is not in this city. And I am very excited. And I think that is the reason why sijapata mabarua this time. Mabarua ziligonga mwamba zikarudishwa. Ulala! Ulala! Do you know when I moved from this house? In June. Mwezi wa sita. That is when I decided. Hii mambo ya polisi, polisi. It's making me very, very tired. The only way is to remain here physically. But officially, I will move. Jana napita airport. Polisi ananiuliza, where do you live? Polisi, I live in Hamburg. I will be moving addresses every 2 months. I change my address every time. If you want to mind somebody's business here, utati. This time I'm gonna teach somebody a lesson. Mpaka kieleweke. Every 2 months I change my address. Every 2 months I change my address. Kitaeleweka hivyo hivyo tukienda. And then nikifika mwisho na wambia, now I want my address to be permanently inakuanga gesperrt. I don't know how to say it in English. Gesperrt. It has to be made anonymous. Yeah. At some point I'll just make my address anonymous. Any letters will be going to the police direct. I will be picking them at the police. Do you know what? We have very, very, very mental issues here online. Munataka mshare. Sio fair, sindio? Sio fair. Ebu munitie wajakoya. I am very angry. Ebu munitie hapa wajakoya. Ebu, somebody to call for me wajakoya here. What is this? Your word? What is this? Ebu nifungue dirisha vizuri. Ebu iteni wajakoya hapa na Roy. Uyo Roy mapengo. Ebu waite hapa wajakoya na Roy. Uyo Roy mapengo. In fact, let me put this thing aside. Ukadua tugo. Nitieni hawa na umewawili hapa. Where is my phone? Let me call wajakoya. Nitafutie ni Roy na wajakoya hapa. Sitaki ujinga.
Sara? Ebu ni inspect hizo unga za uji. You guys, you don't take advantage of sick people lying in bed thinking that wakifika hizo safari zao, they will not check their luggage. Ebu ni itieni Roy hapa. Ebu kuja pa kwa live yangu. That is number one, Wajakoya. Next, Roy. Roy achukui simu. Roy kwa nini achukui simu? Alikuwa kwa hii live. Ametoroka. Alikuwa hapa, ametoroka. Tutampata tu. We are gonna catch up with him. Nitieni Roy hapa. Sarah, can you bring the uji? I want to inspect the uji, if it is the right one. You know, I was very sick by the time nilikuwa ni... Sasa hizi ni nini Wajakoya? Kina Wajakoya walinunua jamani. Vifil zindas, Sarah? Same stuk. Can you remove all? You are not taking everything to your dad. Yeah. Ne, azina ndimu. Ndimu. We, Wajakoya panda hapa. Naona unanichungulia hapo chini. Si upande. Wajakoya, si upande hapa. Wajakoya. Unajua nini? Wajakoya pandi. Wajakoya si upande hapa juu. Na huyo Roy wako. Hao ndio walifanya shopping. Juicy pandi. Wajakoya. Aya, umekata kupanda. Let me show you. Hmm?
Wajakoya yawa. Wajakoya. Ini nini mlinibaia? Ini nini mlibai? Imagine zinanuka. What is this? Ini nini mlibai? Alafu zinanuka. Isn't it my what? My what this? Zinanuka, ati mtu anasema ati nianike. Nianike alafu. Isn't it my ndizi meoza? I don't know what disaster is waiting for me. Mimi sikupaki hizi vitu. I was very sick. Roy ndio huyo ametoroka. Roy alikuwa hapa. Afadhali Wajakoya amekuja. I will discover everything with the time. Nimezitupa. Zinanuka. Siwezi zifanyia lolote. And then I was just looking for maize. Ebu niangalie kama maragu iko sawa jue. Unajua unaweza bebana na vitu, unafikiri umebebana na vitu nzuri nzuri, lakini ebu tuone hii inakaaje. Yeah, this one is good. Hii ni poa. Hii ni poa. Na sasa sina mahindi. This one is good. Hii ni ile mahindi ya ile maragwe ya yellow. This one is good. This one is wonderful. Lakini sasa sina mahindi. Mahindi nitatoa wapi? Na mahindi ndio ngumu kupata. This one is superb. Sasa mahindi nitatoa wapi? Anika mahindi. Nianike. No, hii ni ya kupika na githeri. This is only for githeri. Napenda githeri, hii ni githeri tu. Nitazianika. Sasa sina mahindi. And I'm not coming back to Kenya anytime soon. Na kupata mtu hata kukubebea kiberiti from Kenya is a problem. Kuget tu mtu umwambie nibebe hiyo kiberiti. Nitachukua kwa airport is a big problem. No. I cook githeri with that, not nyoha, not dengu. Anika kwa jua, mahindi nimezitupa, zinanuka. And my conscience cannot eat something that I know ilikuwa inanuka. Siwezi. And those mahindi, they are not for githeri. Hizo mahindi ni za something else. Ati wash. Mm-mm. Iyo mahindi me spoil. I just threw it. Ni ya mudokoi, I think. Sio ya githeri.
kupandisha wajakoya we ndio mpate topic. Mimi niweke bradhangu hapa juu ya mahindi. Uko na kili kweli? Ati yako amepandisha bradhake kwa TikTok juu ya mahindi. Ndio mashavu apate kitu ya kuongea. We. Unajua wajakoya kuna watoto kwa hii TikTok pia. Ati nipandishe wajakoya hapa juu ya mahindi. Uko na kile. And if you don't know, I'm a comedian. Sawa. There are things I cannot do and there are things I can do. That was just comedy. Ati pandisha wajakoya. Hebu wewe pandisha ndugu yako tuone vile unamhoji guok. Uone roho ametoroka. Roho iran for your life. Roho hivi mpaka ring imeanguka. Deactivate simu. Rai toka nini tena na huyu madam? Kwani mwanamke yake? Ajui mimi na kapunye tuko revolver moja. The difference is mmoja wetu ni mfungwa. One of us cannot chicken out. Was just committed. So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know every time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.